Mario amtambulisha msanii afata nyeo za Diamond Alikiba pamoja na Nandi. Mwanamuziki wa Bongo Flava nchini Mario amemtambulisha rasmi Stan O kama msanii wa kwanza kwenye lebo yake Bad Nation. Msanii huu amemtambulisha mapema leo Agosti 29 ikiwa ni mara baada ya Mario kuchapisha tangazo kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii akimkaribisha msanii huyo mpya kwenye kampuni yake ya Bad Nation. Mario anaenda kuongeza kati ya orodha ya wasanii wenye lebo nchini ambapo kati alizotangulia ni Wasafi Classic Baby, WCB ya Diamond Platinum, Konde Gang ya Harmonize, King Music ya Alikiba, African Princess ya Nandi, Next Level ya Rivani na nyinginezo kibao. Uongozaji wa lebo hizo unaonesha ukuaji wa wasanii husika wanaowamiliki, lakini sio tu pia lebo ambazo zimekuwa zinakusudiwa wasanii katika kusimamia kazi zao, upande wa matangazo na kufanya ziwafikie zaidi wapenzi wa muziki duniani kote. Hata hivyo, kwenye upande wa show za wasanii wa lebo zinaweza kusaidia katika kupanga na kuratibu matukio yote kama vile show za moja kwa moja, tamasha na ziara za muziki. Hii inasaidia wasanii kufikia mashabiki wao moja kwa moja na kuongeza umaarufu wao barani kote Afrika lakini duniani. Lakini kwa hiyo lebo za muziki ambazo zina mchango mkubwa katika maendeleo ya kazi za wasanii, lakini pia ni muhimu kwa wasanii kufahamu masharti ya mkataba yao na kuhakikisha kwamba wanapata sehemu ya haki katika faida zinazopatikana. Tuambie kama Mario amefanya kitu poa sana kumkaribisha msanii huyo, na je, itaenda kutoa fursa kwa wasanii wengine ama kukua yeye katika lebo yake zima ya Bad Nation? Nini maoni yako? Tuandikie kupitia kwa sababu wetu YouTube as DJ Swahili. See you next time.